Bwana asifiwe. Nikaribishe tena siku ya leo ya mwanzo wa mwaka 2026, siku ambayo Mungu ametupa neema kuiona. Mungu akubariki wewe uliyefika siku ya leo, na wewe unanisikia, Mungu akubariki sana. Siku ya leo Mungu amenipa neema kwa habari ya taarifa mbalimbali ambazo ni za msingi sana kama muamini tuzipate, zitusaidie katika mwongozo wetu wa 2026. Taarifa kwanza, kwa habari ya taarifa za kitaifa, niwasisitize tu ya kwamba 2026 basi tumwombee aliyekuwa makamu wetu wa rais mstaafu kwa sasa Dr. Mpango aweze kumaliza 2025 kwa 2026. Nilisisitiza sana kwa sababu ya namna ambavyo taarifa ilikuwa na namna ilivyokuja. Ninamwamini Mungu kwa maana taarifa zote ambazo Mungu amekuwa akizitoa kwetu ni taarifa ambazo ni sahihi, na ndio maana ya prophetic ministry, ni kwamba Mungu anatupa yale yatakayotokea kwa watu, kwa habari ya nchi, kwa habari ya mazingira, afya za watu na vitu kadha wa kadha. Nia na kusudi, kwa sababu Biblia inasema kwenye ile Mithali 29:18, pasipo maombi watu hushindwa kujizuia. Anaheri mtu yule ashikaye sheria. Bila taarifa ni ngumu mtu kujikontrol kwa ajili ya kupa na kwenda ama kwa habari ya hatua anazopiga. Hivyo basi, kwa sababu hiyo ndio maana Mungu anatupa taarifa ili tuweze kutoa tahadhari kwa wale ambao Mungu ametupatia kuwalea na wale walioko nje ya huduma yetu. Nia na kusudi ni kwa sababu Mungu ni upendo, anatupenda. Amen. Basi tumwombee sana ndugu yetu, rafiki yetu, baba yetu, kiongozi mstaafu Dr. Mpango aweze kuvuka 2026 na aweze kuyaona yale matokeo ambayo Mungu anataka yaone